Okay, katika section hii tutaenda kuintegrate HTML template ambayo itakuwa ni ya upande wa admin. Kwa hiyo hatua ya kwanza utakopi faili zako zote za project, then utaenda kuzipaste kwenye public kama ndio kuintegrate ile ya user page. Kwa hiyo baada ya kukopi utaenda kufungua index.html, then utakopi source code zote katika index.html, then utaenda upande wa resources, then views, then create folder au directory utaita admin au vyote tunapotaka wewe. Hapa kwetu tumeita admin. Ndani ya admin tumeadi blade file ambayo inaitwa home.blade.php. Kwa hiyo inside this uta paste hizo source code zako ambazo zimetoka kwenye index. Then baada ya hapo huu ndio toka muonekano wa website yako upande wa admin, na itakuwa ina menu kama zinavyoonekana hapo juu. Itakuwa ina header, ina sidebar, ina sehemu ya body upande wa dashboard hapa kama inavyoonekana.